Dakika ni mbili. Chill. Dakika ni mbili za kukula. Mshindi tutamuona hapa kama nani. Ashangusha mnaangusha kwa nini? Haya, mwenyote ameangusha. Na hesabu 5 mpaka 1 kifika 1 mkisikia 1 tunaanza kula. 5 4 3 2 1 twende kazi. Tuone mshindi nani? Songa hapa. Tuone mshindi nani wa kukula? Dada yetu ama kaketu? Tuone mshindi wa kukula nani? Aha. Nani mshindi? Ngoja. Nani mshindi? Rudini nyuma. Tuone nani bingwa wa kukula hapa? Nani bingwa wa kukula? Hapa ndo tunaona sasa nani mahiri kabisa ambaye yupo vizuri katika kukula mkate na soda, mkate kwa soda. Bingwa nani? Alalala. Nani bingwa wa kukula? Nani atashinda hapa? Tuone. Ngoja. Tuone kazi sasa. Aha. Tuone nani mshindi? Nani bingwa wa kukula? Katika ubora wa kukula. Nani atashinda hapa? Tuone. Nani inaenda kwa nani ushindi? Ushindi unaenda kwa nani? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aya. Ngoja. 3, 2, 1, twende kazi. Mwenye atashinda tuone mshindi nani. Tuone mshindi nani. Nani atashinda mwingine? Tuko na sekunde, dakika moja sekunde 30 zimebaki. Twende kazi. Aya, twende tuone nani atashinda hii challenge. Wewe mbona unakula kushiba? Ni nani atamaliza mbele? Nani atamaliza? Dakika mbili zikiisha tunawapokonya tuwapatie wengine. Dakika mbili zikiisha, tuko na dakika moja imebaki. Ikibaki dakika mbili zikiisha tunawapokonya tuwapatie wengine waendelee. Tutawapokonya wakule wengine. Ngoja. We unaiba kura. Sekunde 30 zimebaki. Tuangalie kamera. Sekunde 30 zimebaki. Sekunde 20 zimebaki. Sekunde 10 zimebaki. Haya. Kipindi cha lala salama. Stop. Ngoja. Stop. Haya. Dakika ni mbili peke yake za kukula. Wakishindwa tunajua nani mwingine anakuja next.
dakika ni mbili peke yake za kukula hapa. Dakika ni mbili peke yake za kukula. Mnisaidie. Ehe, tuko na dakika moja sasa hivi. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Dakika moja imebaki. Tuone mshindi nani wa kukula. Dakika ni moja imebaki. Dakika ni moja imebaki. Dakika ni moja imebaki sasa. 50 seconds. 50 seconds. 50 seconds. 50 sekunde 50 zimebaki. 40 sekunde zimebaki. 40 sekunde zimebaki. Tuone mshindi ni nani wa kukula. Sekunde ni 40 zimebaki. Sekunde ni 30. Sekunde ni 30 jamani. Watazamaji, sekunde ni 30 zimebaki. Mtazamaji, sekunde ni 30 zimebaki. Tupate mshindi. Sekunde ni 20 sasa. Sekunde ni 20 sasa. Sekunde ni 20 sasa. Tuone mshindi nani. Tuone mshindi nani. Sekunde ni 20. Sekunde ni 20. Sekunde 10. Sekunde 9. Sekunde 7. Sekunde 6. Sekunde 5. Sekunde 4. Sekunde 3. Sekunde 2. Sekunde 1. Tushakafunga. Ay ay. Wameshindwa. Sawa. Hakuna mshindi. Kuleni tumshibe sasa.